leo. Wangapi wanaweza taka ku model? Kuna pia ya our juniors na seniors, ndio? Pia kuna hao wadogo ni venye wakukuja. Pia nyinyi mnataka? So kutakuwa na registration itafanywa. Ni 100 shilling kwa nyinyi watoto. Na kama mko na big sisters at home, nitawaambia ni 300, ndio? Sina mregister pia nyinyi mko Miss Mwihoko.